Yes, ebora mambo vipi hii apart na siku nyingine ndani ya Matukio Master Online, na kitu ambacho kinaendelea kufanya mziki wa bongo kuendelea kuwa kikubwa sana ni moja kati ya kazi ambazo zinaendelea kufanywa na wanamuziki kutoka nchi ya Tanzania kuendelea kufanya vizuri sana katika mziki huo, na record ya wimbo wa wa ambao una takriban miezi 8 mpaka sasa hivi unaendelea kufanya mziki wa Tanzania kuwa mkubwa sana, ambao ulifanywa na bwana Diamond Platnumz kutoka nchi ya Tanzania, anajiita A Boy From Tandale, na alimshirikisha Koffi Olomide, na wimbo umeenda viral kinoma katika mtandao wa YouTube, na mpaka hivi sasa tunavyoongea wimbo huo umepiga au umehit 80 million, yani million 80 viewers katika mtandao wa YouTube. Unaweza kujiimagine ni wimbo upi tena ambao unaweza kushika hatma ya mziki wa bongo mpaka hivi sasa kushindana na wimbo wa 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 bwana Diamond Platnumz, ambapo ndani ya miezi 8 mpaka hivi sasa umepiga milioni 80 viewers. Just imagine, na kama tunavyojua kwamba YouTube ni moja kati ya mitandao ambayo pia inawalipa wasanii walio wengi, na hata watu ambao wana channels katika YouTube hiyo, lakini tunajua kwamba Diamond Platnumz ni moja kati ya wanamuziki ambao wanaendelea kufanya vizuri sana katika mziki wa bongo. Sasa mimi ninachotaka kusikia kutoka wako kwa siku ya leo ni kwamba kwa wewe unavyoona, kwa sababu hii ni story ambayo nimeitoa mimi, basi tumia comment hapo chini kwamba kwa jinsi unavyoona mziki wa bongo unavyoendelea, ni nani anaweza kukimbizana na bwana Diamond Platnumz mpaka hivi sasa kwa kuweza kufikisha milioni 80 viewers ndani ya video moja. Ni hatua kubwa sana katika mziki wa bongo, kwani unaonekana kupanda chat sana kibongo bongo. Lakini pia tumemwona bwana Harmonize ambaye pia aliondoka WCB, naye amekuwa hapa na pale amekimbizana sana na babake kimziki, maana kama tunavyojua kwamba Harmonize alitokea WCB, lakini hivi sasa na Konde Gang Music Worldwide, na ni moja kati ya lebo ambazo zina wanamuziki wengi sana kiwemo Ibra na ingineo kama kina Country Boy na kina Kiri, yani vitu kama hivyo. Kwa hiyo hebu dondosha comment kwako kwamba mpaka hivi sasa kufikisha 80 million viewers bwana Diamond Platnumz ana mshindani yupi ambaye unaweza kumfananisha naye? Yani ukimweka pembeni hivi Diamond Platnumz na yeye, unasema hapa mziki wa bongo hapa kuna tashtiti kweli kweli. Go by the name Marshall Boss, siku nyingine imekatika kama hivyo, nimekutupia story hiyo. Mimi sina la ziada, nikukumbushe tu kama ndo mara yako ya kwanza kuangalia video katika channel hii, usisahau kubonyeza hayo maneno mekundu au hiyo button nyekundu iliyoandikwa subscribe upande wa kulia. Chini kidogo tu kwenye video yako utaona hayo maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, kisha utabonyeza kengele itakayotokea mbele. Baada ya kubonyeza tu kuna kengele itatokea mbele baada ya sekunde kadhaa. Ukishabonyeza hiyo kengele utaenda juu kabisa palipoandikwa all. Kwa kufanya hivyo utakuwa umeruhusu notifications, yani taarifa kwamba tukiweka tu taarifa mpya, Matukio Master Online wakiweka tu taarifa mpya, basi utakuwa wa kwanza kupata kila taarifa itakayokuwa ikiwekwa ndani ya Matukio Master Online. Kwa the name Marshall Boss, na la ziada, the CEO of Matukio Master Online. Bye bye kwa siku ya leo. Endelea kuchill na Matukio Master Online kwa habari na update kama hizi, hasa za kiburudani zaidi. Bye bye.